Na Mary Mwoki, bila shaka tutakuwa tunakuletea matangazo hayo mubashara kutoka hapa Nairobi katika muda mfupi tu kama mwendo wa dakika 40 kutoka sasa. Kwengineko tuelekee jiji la Mombasa ambapo watu wanane wanauguza majeraha katika hospitali mbalimbali huko Mikindani kaunti ya Mombasa baada ya kuvamiwa na genge la vijana 20 waliojihami kwa mapanga, visu na silaha nyinginezo. Maafisa wa polisi wamewakamata washukiwa watano huku wakiwaonya dhidi ya kujihusisha na magenge ya uhalifu, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki. Taharuki imetanda katika mtaa wa Mikindani. Hii ni baada ya genge la vijana wanaoaminika kuwa 20 kuvamia baadhi ya wakazi waliokuwa katika eneo hili mwendo wa saa 7 usiku wa kuamkia leo. Mwenye alikuwa anaongoza alikuwa na kisu, akaja tu akinikimbilia tayari akanichoma kisu hapa kiuno hapo. Kuangalia akawa na ile intention yake, alikuwa anataka kuchukua ile simu yangu nilikuwa nayo. Mimi nikajirusha nikaanguka mbele huko, lakini kuna mzee alikuwa tumekaa naye pale. Yeye alikuwa hajajua kama kuna kitu inaendelea, aliona tu venye nilitoka mbio. Yeye venye alishtukia majamaa ndo hao ya. Aliondoka hivyo, mmoja akamkata panga tayari. Mimi nikatoka mbio tayari nikaruka nikaanguka kwa kiti mpaka nikaumia hapa hivi. Baadhi ya wale waliojeruhiwa wanaendelea kupokea matibabu, walielezea simulizi ya kilichotokea. Wakiwa majiami kwa mapanga, visu na rungu. Manake walifamia tu ghafla tu nilikuja kuwaona kama tayari washafika. Sikujua mahali walitokea. Maafisa wa polisi wanaendelea na operesheni ukiwa kiwaonya genge hili kuwa chuma chao kimotoni. Ningependa kuonya kwa sababu nasikia hilo genge lilikuwa kubwa. Si wote wamekamatwa, wale wamebaki nje, na waonya kuwa wakati wao umefika mwisho na wasifikirie hapa Jomvu wanaweza pata hifadhi. Ni vizuri vijana wajirekebishe na waache kujihusisha na visa vya ujambazi. Usalama hapa kidogo umedhorora na manake si safari ya kwanza. Hata last week but one pia vijana walivamiwa. Kuna vijana pia wenzetu walivamiwa na hivyo hivyo, yani kwa ufupi yani usalama hapa kidogo umedhorora basa. Manake hawatoki mbali. Hawa wa karibu ndo nakaribisha wale wengine kutoka mbali kuja kufanya uhalifu pamoja. Menelewa, si hata wajulikani. Wanajulikana hivyo vikundi ambavyo viko hapo ambavyo vinafanya hivi. Lakini pia polisi wetu kwa upande mwingine wamelegea. Paka wakishakatwa wengi wakishtuka hivi ndio wanaanza. Kama jana wamepiga hiyo bullet imepata dada yetu mwingine. Kufikia sasa washukiwa watano wametiwa mbaroni na wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Mikindani. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.